A baker who allegedly suffered spinal cord injuries while working at Mini Baker's Busia Branch is seeking compensation awarded him worth, or rather is seeking compensation worth 1.6 million shillings. Kennedy Martin says the accident occurred while on duty when he was trying to meet the baking targets set by the employer. Na lengo la kuja hapa Nairobi, nilikuja kufuatilia pesa, malipo ya compensation baada ya kupata ajali, nikiwa kazini. Kampuni ikapiga hesabu, jinsi inatakana nilipwe, kupitia kwa ofisi ya DOSH, Directorate of Safety and Health, pamoja na WIBA, Work Injury Benefit Act. Na wakafika katika hesabu ya kwamba nilipwe pesa, 1.6 million. Na yule ambaye ako na uwezo hata wa kunena katika ofisi ili nipate msaada ya malipo, tafadhali nisaidie nipate matibabu, nipate malipo yangu.